Kiswahili ama nani? Yes. Kiswahili. Yes. Asante sana, mimi naitwa Steven Sangolo Kutwa, County Commissioner wa Baringo. Unavyoona hapa tumekuwa na kisa cha ajali ya basi ambayo ni ya Kapsabet Boys High School. Watoto walikuwa naenda on a geographical trip, but unfortunately kifika kwa hii mteremko wakapata ajali. Currently, we have a number of students who have slight injuries. They have been referred to Kabarnet na Marigat Hospital na wanashughulikiwa. We want to assure the parents that their children are safe and they are... Hey, very, very.